tumekuwa na kambi ya wasichana ambao wako kwenye mradi wa wasichana balee na wanawake vijana kutoka halmashauri ya Bahi. Wasichana hawa walikuwa 105 kutoka shule zipatazo 18, na katika kambi hii yalitolewa mafunzo ya namna ya kujikinga na virusi vya ukimwi, pia stadi za maisha. Vile vile kulikuwa na mafunzo ya sayansi na hisabati. Hawa wasichana walikuja wakiwa na hali ya utofauti, yaani unaweza ukaona walivyoingia na walivyotoka. Waliweza wote kushiriki kwenye mchaka asubuhi, kufanya mazoezi ya michezo, na katika ile michezo walifanikiwa kujikumbusha yale waliofundishwa kama nilivyokwisha kutaja. Wamesoma, wamecheza, wamefurahi, na nadhani wanaondoka wakiwa tofauti. Hiyo ndio imani yangu. Lakini niwashukuru sana wawezeshaji wote, walimu kwa taaluma na wengine kwa taaluma zao. Nimekuwa na kundi mpaka madereva pale wamekaa. Wote sisi tumekuwa ni walezi wa hii camp. Niwashukuru sana. Sisi kama wilaya tumeendelea kutoa kuhakikisha kwamba programu hii itakuwa endelevu, na kwa sababu wenzetu wa TACAIDS pamoja na Peace Corps wako hapa na wao ni wadau wakubwa kwenye masuala haya, tunaweza tukaamua sasa tukafanya makambi haya kila baada ya miezi 6 kwa kukutanisha watoto wa kike, wakajadiliana, wakapeana changamoto mbalimbali, lakini pia na kuwafundisha stadi mbalimbali za maisha ili waweze kujikwamua na kukabiliana na mazingira yao huko wanakoishi. Kwa hiyo mimi kubwa ambao nimelichukua hapa, tutakwenda kukaa na wenzangu turatibu makambi haya sasa kiwilaya bila kusubiri hili la kitaifa ambalo limefanywa hapa na ofisi ya waziri mkuu kupitia TACAIDS. Itumia nini? Simple distillation. Kwa hiyo hata hard water, permanent hard water can be collected by using distillation. You set the container containing hard water, you start boiling that water, and then you set the tube and you collect vapor on the other side of the setting. That vapor you collected is distilled water. It is mafunzo haya yamelenga kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza lilikuwa ni habari ya VVU na ukimwi, ambako tunaona wasichana katika umri mdogo wanaendelea kupata maambukizi haya na kufanya kwamba wasiweze kutimiza ndoto zilizoko mbele yao. Kwa hiyo eneo la VVU na ukimwi, wanafunzi hawa wamepata mafunzo, wamepata elimu namna ya kujikinga, namna ya kujiamini, namna ya kusema hapana na madhara yake kwamba wakishapata maambukizi ya ukimwi madhara yake ni nini katika familia, katika jamii, katika taifa na kimataifa kwa ujumla. Wanafunzi hawa wamepata hayo mafunzo. Na eneo la pili, wanafunzi hawa wamewezeshwa juu ya kujitambua na tunaita kupata stadi za maisha. Ajitambue na kuwa na stadi za maisha ambazo zitamsaidia mwanafunzi huyu anavyoendelea kukua akiwa shuleni, aweze kujua kwamba nje ya mfumo anaopata elimu darasani, lakini ni stadi zipi ambazo anaweza kuzitumia huko mtaani, nyumbani, katika jamii, ili aweze kuwa salama na kutimiza malengo yaliyoko mbele yake. Hilo lilikuwa ni eneo la pili la stadi za maisha, tunaita social skill, kupata skills za maisha. Lakini eneo la tatu ambalo wanafunzi hawa kwa siku 5 walizokuwa hapa Dodoma wamepata ni eneo la kitaaluma kwa masomo ya sayansi
masomo ya fizikia, hisabati na biolojia, lakini pia kwenye somo la hisabati. Kwa hiyo masomo manne: hisabati, fizikia, biolojia na kemia wamepitishwa kwenye mada zile za darasani ambazo zimekuwa na changamoto, lakini hizo mada zikuhusisha na uhusiano kwenye maisha ya kawaida huko nje. Walimu wenzangu watatambua kwamba kuna kipengele kinaitwa reinforcement, yaani kila anachojifunza mtoto huko nje kwenye maisha ya kawaida kinamsaidiaje, kinamfanyaje aendelee kuwa ni mtu bora, aweze kuunganisha alichojifunza darasani na kile cha nje. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo makuu matatu ambayo wanafunzi hawa 105 wakiwa hapa Dodoma wamepata kufundishwa na wawezeshaji mahiri kutoka katika shule zetu za sekondari, lakini pia kutoka katika wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi katika mradi huu wa elimu kwa wasichana. Mimi ni mwalimu wa hisabati, kwa hiyo nilipewa jukumu la kutafuta njia ambayo itaweza kuwalenga wasichana kwenye somo langu au kwenye sayansi, kuhusianisha na maisha yao ya kila siku. Kwa sababu moja kati ya tatizo la masomo ya sayansi hasa katika hesabu ni uhusianishi. Yaani mwanafunzi unaweza kumfundisha kitu akasema, sasa hichi mimi nafanyaje, nafanya wapi? Kwa hiyo kwa upande wangu nilipata kuchagua topic ya areas and perimeters pamoja na account, lakini nilitafuta njia nzuri ya kufundisha kwa urahisi ili wanafunzi wapate kuelewa na kupata hasa ile picha ambayo mimi nilikuwa naitaka. Na kwa kiasi kikubwa naona nilifanikiwa, kwa sababu mwishoni wote waliweza kuniambia kile ambacho mimi nilitaka kukisikia, kile ambacho nilipanga wenyewe wakipate. Masomo niliyofundisha ama topics nilizofundisha, nimefundisha puberty na classification. Kwa nini nilichagua topiki hizi? Kwa sababu dhima kubwa ya watoto hawa kuja hapa ni kujifunza kuhusu ukimwi na maambukizi ya VVU, lakini stadi za maisha na masomo ya sayansi. Classification ina uhusiano mkubwa sana na masomo na maisha halisi tunayoishi. Kwenye jamii tuna matabaka ya watu. Tuna watu wa kila aina na kila tabia. Akijifunza classification baada ya classify organisms kwenye biology, inamsaidia pia kuja classify aina ya watu au kwenye jamii ni vitu gani vizuri afanye na kwa nini vingine asivifanye. Maana yake ajue faida na hasara za maamuzi atakayoyafanya. Lakini katika puberty tulizungumza kuhusu ukuaji. Nini kinatokea kwao, mabadiliko ya maumbile, mabadiliko ya tabia, jinsi gani ya kuweza kukopu na hayo mabadiliko, changamoto wanazopitia, nini jamii inatarajia kutoka kwao, nazungumzia tabia sasa, nini wenyewe wanapaswa kufanya au wenyewe vile ambavyo sisi tunatarajia wao watutendee kama wazazi au walezi. Lakini pia tumezungumzia changamoto nyingine katika hiyo puberty. Tumezungumzia sasa changamoto za maambukizi na tabia hatarishi, risky behaviors. Tunamshukuru Mungu kwa kutulinda siku zote tulizokuwa hapa mpaka sasa sote tu wazima wa afya. Tunachukua fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwekea kambi hii na wakufunzi waliojitolea kutufundisha na kutuelekeza mambo mbalimbali. Pia tunapenda kumshukuru Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania pamoja na Peace Corps. Tunawashukuru, Mungu wabariki sana. Mafunzo haya yamekuwa ya faida kubwa sana, maana yametuwezesha kujitambua, maana hatukuyafahamu haya kabla. Tunawashukuru sana walimu waliotuwezesha kupata mafunzo haya. Tumefundishwa michezo iliyoendana na mafunzo, ikiwa ni pamoja na kushindana vikwazo, kujieleza bila hofu, kujitetea pale ambapo hatutendewi vyema na jamii inayotuzunguka, ikiwa ni pamoja na wazazi au walezi na jamii pia. Nimejifunza athari za ukimwi, nimejifunza unyanyasaji wa kijinsia, nimejifunza stadi za maisha na masomo ya darasani kama fizikia,
sayansi na hesabu. Kwangu mimi nimejifunza mambo mengi, afu kuna uelewa ambao nilikuwepo sina, nimeelewa. Kwa mfano, nilikuwa sijui ukimwi unamkuzaje, nilikuwa tunajua labda nilikuwa najua njia moja, au kuna zingine nilikuwa najua ambazo ni mila potofu. Nilikuwa najua kwamba ukikaa na mtu mwenye ukimwi na unaweza ukaambukizwa kupitia kula naye chakula, labda kuoga naye mambo mengi. Lakini nimeelewa kwamba ukimwi unaambukizwa kwa njia ya ngono zembe. Nilivyokuwepo hapa kuna vitu vingi nimejifunza. Baadhi ya hivyo ni stadi za maisha. Kwa mfano, kuna stadi nyingi za maisha ikiwemo kujiamini. Pia unaweza ukatumia hizo stadi tulizofundishwa kutatua matatizo yako yanayokukabili. Kitu kingine nilichojifunza ni kwamba si kila mtu unayemwona ana VVU au ana virusi vya ukimwi. Kuna watu wengine wana virusi vya ukimwi lakini huwezi kuwatambua kwa macho hadi wathibitishwe kwa vipimo. Lakini ambacho nimetaka ujifunze, sijakupa stori yangu kwamba nimeisoma kwenye kitabu. Sawa? Nimekupa stori halisi ya maisha yangu. Stori? Yani wewe ukirudi shuleni kamwambie nilikaa na mtu mwenye virusi vya ukimwi, hesabu hizo siku zote na sikugundua chochote. Kwa hiyo mwambie rafiki yako huko mtaani kuwa makini, tumia kinga. Sawa? Lakini pia wenye VVU tunaishi maisha yenye furaha kama anayoishi mtu mwingine. Sawa? Yawezekana kule nyumbani akija mdada anakohoa mwembamba ndo unaamini ana virusi vya ukimwi, si ndio? Ila ukikutana na mimi mwenye kitambi changu, mwenye vipsi vyangu, mwenye karangi kangu, unajua yule dada haishi na virusi vya ukimwi. Lakini ukweli ni kwamba naishi na virusi vya ukimwi. Sisi jukumu letu lilikuwa ni moja, kutoa elimu kwa njia ya michezo na hasa kutumia mpira wa miguu kufundisha mambo mbalimbali ya kijamii. Kwamba sisi watatu tulioitwa hapa ni baadhi ya wataalamu wachache ambao tumetumiwa na Wizara ya Afya kutengeneza mwongozo wa namna ya kufundisha vitu mbalimbali vya afya au vya kijamii kwa kutumia michezo. Kwa hiyo jukumu letu kubwa lilikuwa ni moja, zile mada ambazo zitafundishwa darasani basi sisi tutazitafsiri na watoto watajifunza kwa kutumia mpira. Hivyo tumefundisha michezo mbalimbali, kwa mfano namna gani ukimwi unaweza ukasambaa kwa njia ya michezo, lakini namna gani tunaweza tukamjengea mtoto wa kike ujasiri wa kuweza kujiamini, kwa sababu tumeona wanakumbana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kulikuwa na mazoezi mbalimbali. Kwa mfano, moja ya zoezi ilikuwa ni kufikia malengo. Umuhimu wa michezo kwa mtoto wa kike, unamfanya akili yake inakuwa active. Akirudi kutoka kwenye michezo anakuwa amechoka, hawezi kufikiria mambo mengine mabaya ya kwenda kufanya. Alafu unamjengea mwili wake unakuwa strong. Nilikuwa nafundisha kwa kutumia mpira wa miguu kwa sababu kubwa nyingi, lakini mojawapo mchezo wa mpira wa miguu ndio mchezo ambao unaopendwa zaidi duniani pamoja na hapa Tanzania, na mchezo wa mpira wa miguu ndio mchezo ambao una uwezo wa kuwakusanya watu wengi kwa pamoja. Kwenye elimu tuna vitu ambavyo tunavyoviita, tuna elimu ya michezo, tuna elimu na michezo, na tuna elimu kwa michezo. Kwa sisi tukaamua tutoe elimu kwa michezo kupitia vijana wetu, hasa watoto wa kike. Anapocheza anajifunza ni somo gani au mada gani ambayo anaweza kufundishwa darasani. Kwa mfano, tumechukulia mada ya ubaguzi wa watu wenye virusi au wanaoishi na virusi vya ukimwi. Tunatengeneza mchezo. Watu wengi wanaoishi na virusi vya ukimwi hawashirikishwi kwenye michezo. Watu wengi wanaoishi na virusi vya ukimwi wanatengwa kwenye jamii. Sasa sisi tumechukua mchezo kuweza kuunganisha, je, michezo na jamii na mahusiano gani? Kwa hiyo tunakuta watu wengi wanatengwa kwa sababu wengi hawana uelewa. Watu wengi wanatengwa kwa sababu wanahisi akishiriki na mtu mwenye anaishi na virusi vya ukimwi vinaweza kumletea athari. Kwa hiyo tumeweza kuwapa elimu kubwa zaidi na kuleta mabadiliko. Kumekuwa na changamoto kubwa ambayo inayojitokeza zaidi mtaani. Kwa nini watoto wa kike wacheze mpira wa miguu?
Sisi tunachukulia michezo ni kwa ajili ya watu wote, na michezo anahitaji kucheza mtu yoyote yule, si mtoto wa kike tu, hata watu wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo michezo inamkuza mtu kiakili, lakini na uwezo wa kumkuza mtu kimwili. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tuweze kuwakuza watoto kiakili kwa ajili ya kuweza kucheza hizo. Mtoto amekuwa mbunifu, mtoto ameweza kuwa na fikra pevu, na mtoto ameweza kuwa na ushirikiano zaidi. Napenda kurudi tena ili kujifunza zaidi, maana tumejifunza mambo mengi. Kwa mfano jana tulienda Chuo Kikuu cha Dodoma, tumejifunza huko, tulipelekwa kwa lengo la kufurahia. Pia ni kujifunza ili kuona wenzetu wanavyosoma, ili na sisi tupate bidii ya kujisomea, ili siku moja na sisi tutimize malengo yetu ya kufika chuo kikuu. Wito wangu mimi kwa vijana wenzangu ni kwamba tusome kwa bidii, tusikilize yale yote ambayo tumekwisha kuambiwa, ili mwisho wa siku na sisi tujivunia kwamba tulikuwa miongoni mwa wale tuliopewa mafunzo na tukatekeleza ipasavyo, na mwisho wa siku tukafanikiwa, tukatimiza ndoto zetu. Mafunzo yaendelee kama ikiwezekana, na wengine pia wapate mafunzo hayo. Mimi ningeshauri au ningeiomba serikali kwamba isichoke kuweza kutoa hii elimu, kwa sababu kama maeneo ya Bahi hatuna role model. Yaani watoto wako kwenye mazingira ambayo wanaona wakulima, yaani watu wale wa chini chini. Hakuna watu wa kuweza kuwa inspire, kuweza kujua kwamba naweza nikasoma kwa bidii nikawa mtu fulani. Kwa hiyo wanapokuja hapa, kama tulivyowahoji wenyewe, wanakiri kwamba mafunzo haya ni ya manufaa, kwa sababu mfano tulipowapeleka UDOM wakaona ni watu wa kawaida wanasoma chuo kikuu, wakaona wana umri unaoendana wa kwao. Kwa hiyo kuna kitu fulani kimewavutia au kimewahamasisha kuweza kusoma kwa bidii, kuweza kufikia chuo kikuu. Kwa hiyo serikali isichoke kuweza kutusupport, kutusaidia hata sisi ambao tunatoka remote areas waweze kupata hiyo elimu itakayowafanya waweze kujisikia kwamba yaani waweze kupata motisha kwamba na wao wanaweza wakafanya kitu. Natoa wito wangu kwanza kwa hizi asasi mbalimbali ambazo ni ambazo sizo za kiserikali, zijitolee zaidi katika kumsaidia mtoto wa kike, sio tu katika sayansi, kwa sababu mimi nimezungumzia upande wa sayansi, lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo yanamzunguka mtoto wa kike yanayomrudisha nyuma katika kuzifikia ndoto zake. Wito wangu kwa stakeholders wote, tuanze kwenye familia. Tukiwa sisi wazazi, mimi nikiwa kama mama, na waasa wanawake wenzangu wote katika kila ngazi ya jamii achukue nafasi yake kama mlezi. Vivyo hivyo wakina baba, kila mtu achukue nafasi yake kwenye jamii. Viongozi wetu wa kidini, kila mtu achukue nafasi yake kwenye jamii. Tukija kwenye jamii, kila mtu amheshimu mtoto, sio tu wa kike, hata wa kiume, kwa sababu tunavyozungumza hii sasa imeanza kwa mtoto wa kike, lakini sasa hivi tunasikia athari kubwa hata watoto wa kiume wanapata. Kwa hiyo kila mtu aheshimu yule mtoto na aone kwamba yule ni mtoto wake. Maumivu anayoyapitia yawe ni ya mtoto wake yeye, sio mtoto wa jirani. Lakini pia mkurugenzi mkuu wa Peace Corps Tanzania amenituma niseme kwamba Peace Corps iko tayari kabisa kushirikiana na serikali kupanua mpango huu ili ikiwezekana uweze kufanyika kitaifa, na amesema yuko tayari wakati wowote kuanzia sasa. Matarajio yetu ni kwamba wanafunzi hawa kwenye maisha ambayo wanaendelea kuishi huko tulikowachukua, kwenye familia, kwenye shule na taifa kwa ujumla, kwamba wakatumie skills ambazo wamezipata, elimu walioipata na ujuzi mbalimbali ambao wameupata na taaluma ile ya darasani kwenye masomo yale manne ya sayansi pamoja na hisabati, ili waendelee kufanya vizuri zaidi kwenye masomo, lakini waendelee kujitambua, waendelee kuwa watu ambao wanakubalika kwenye jamii, na zaidi ya yote wakatimize ndoto ambazo ziko mbele yao, wakijitambua
na kuwa watu wanaojiamini na kuwa na msimamo wa maisha, ili waweze kushinda vishawishi mbalimbali ambavyo jamii yetu inakumbana navyo au viko katika jamii na wasichana hawa wanakutana navyo katika maisha ya kila siku. Haya ndio matarajio yetu makubwa, kwamba wakawe ni watu wenye kujiamini, wakatumie maarifa waliyoyapata hapa ili waweze kuwa watu bora zaidi, lakini waweze kufikia ndoto zao ambazo ziko mbele ya safari yao ya kitaaluma na maisha kwa ujumla. Tumefanikiwa malengo yetu. Tulihitaji wasichana 100, tukapata 105. Kwa hiyo kwa mahudhurio tumepita lengo, lakini vile vile hata baada ya mafunzo tunaweza kusema lengo letu limefikiwa, kwa sababu unaweza kuona kwa namna walivyoingia na namna walivyotoka. Ushiriki wao umekuwa kwa 100%, na hii ilikuwa ni kambi ambayo imeanza, haijawahi kufanyika tena. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama kitu cha majaribio, na kutokana na mafanikio yake naona kuna haja ya sisi kuona ni kwa namna gani tutafanya hizi kambi ziwe endelevu. Lakini pia napenda kuipongeza serikali kwa jitihada inazochukua katika kuhakikisha haya masomo ya sayansi hayaachwi nyuma. Tunaona sasa hizi tunajengewa maabara ambazo zina vifaa, watoto waweze sio tu kusoma sayansi kwa nadharia bali wafanye kwa vitendo. Pia tunajengewa mabweni kwa ajili ya watoto wa kike. Mimi mwenyewe ni shuhuda, nafundisha shule ya watoto wa kike, shule yetu imepata mradi. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri ambacho serikali inafanya, na watu wengine au watu binafsi na asasi, hata familia zimsaidie mtoto wa kike katika kufikia malengo yake. Serikali yetu tunaishukuru sana kwa kuweza kufanya hichi kitu. Pili, tunaomba ikiwezekana hii elimu iende katika kila kata, katika kila kijiji, katika kila mkoa, ili elimu anayopata mtoto mmoja itaenda kwa watoto 100 wengine. Baada ya muda tutakuwa tuna jamii ambayo inauelewa zaidi. Huu mradi unaitwa Timiza Malengo, na Timiza Malengo umeandaliwa kwa maana ya kuwaweka wasichana wabaki shuleni na kuhitimu masomo yao, na kuwa baada ya kuhitimu masomo yao waweze vile vile kutimiza ndoto walizonazo. Na moja ya kitu ambacho wakiwa kambini wameulizwa wana ndoto zipi. Kwa hiyo wasichana wote washiriki waliweza kueleza ndoto walizonazo. Kuna wanaotaka kuwa madaktari, kuna wanaotaka kuwa waalimu, lakini vile vile katika maandalizi yetu tuliweza kuwapeleka kutembea chuo kikuu cha Dodoma, ili waweze kuwa na ari zaidi ya kuona hata wao wanaweza kutimiza ndoto zao na kufikia chuo kikuu na kufikia yale malengo ambayo wanatarajia wayapate. Katika maandalizi haya ya hii kambi tumeshirikiana kwa karibu sana. Sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tumeshirikiana na PISCO, lakini vile vile TAMISEMI tumeshirikiana na TAMISEMI, Waziri Mkuu, PISCO na halmashauri ya Bahi, lakini na walimu kutoka Dodoma. Na vile vile tuna mchango mkubwa kutoka shirika la Umoja wa Mataifa UNAIDS, na wao pia walitupwa mchango wao katika kufanya maandalizi. Tunawashukuru wote kwa kufanikisha kambi hii ya vijana wasichana kutoka Bahi. Do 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 do.